salamu ya Kenya kwanza kwanza kukonfirm, kukonfirm. Jana mtu wa mitendawili alikuwa amepanga kukuja hapa. Lakini watu wa intelligence wakamwambia watu wakamkuyua. Hawana haja na mitendawili, akapindua, akaenda huko Kimilili, akaniguza niko huko nikamnyorosha. Lakini nyenye mkipima huyu Raila na huyu William Ruto ambaye ameungana na Weta na Musalia Mudavadi, mtu ya mitendawili alishinda kweli? Ni watu ya Kenya kwanza. Mtapigia Kenya kwanza kura. Kuanzia kwa MCA mpaka kwa mjumbe, mpaka kwa senator, mpaka kwa governor, mpaka kwa rais. Ni wana wa Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza.